Sasa mimi vile nilifunga mlango, si kujua wameleta kijana wamemficha ndani ya hiyo nyumba. Mimi nikawafunga mlango, mimi wakaenda. Sasa nimelala, nikasikia mtu amenifunika kichwa. Kunifunika kichwa, nikajaribu kupiga nduru kung'ang'ana, ikashindikana. So hey guys, welcome back again, and this is Bob Shakula Show. We bring you stories za kuelimisha, pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo niko hapa and I'm here with an amazing guest ambaye ako na kisa cha maisha yake ambacho ukisikia pia na imani ya kwamba sisi wote tutaweza kufaidika sana. Manake wale ambao tuko katika stage ya malezi, stage ya ndoa, stage ya familia, tuko bado na familia, still have your sister, your brother, tutajifunza mengi pia kutokana na story yake. But before I start, ningependa sana shukuru sana watazamaji kwa kuendelea kunisapoti. Zile comments ambazo mnaweka pale chini, I value them so much, nazisoma, nazisikiza, na pia naweza kurekebisha. Mkiangalia vile tulianza na saa hizi kuna mabadiliko tele na mengi sana. Wale ambao pia bado hamjasubscribe, ningependa sana muweze kuchukua wakati wenu msubscribe na mfinye bell ya notification, ili tunapoleta vipindi vyetu kila siku saa 2 usiku mnaweza kuwa na sisi. Karibuni sana. Ningependa nikaribishe mgeni wetu, atuambie kwa majina ni nani. Kwa majina ninaitwa Nancy Luvando Siai. Nancy Luvando Siai, naona uko leo na mtoto, utuambie ni mtoto wa miaka ngapi? Manake mambo mengine tunaweza ongea hapa kwa show, watu watasema sio vizuri mtoto kusikiza. Na mtoto ako na miaka 5. Na huyu mtoto hakui. Alizaliwa akiwa na shida ya mwili. Alafu huyu mtoto shida yake inafika, huwa ana nose bleed kila siku. Alafu tumbo huwa inakuwa moto karibu kila siku. Leo haja nose bleed asubuhi, lakini jioni lazima ata nose bleed, na huwa ana nose bleed damu mingi. Alafu hii kichwa yake inakuanga mrefu zaidi kwa masaa. Mimi hata ninakaanga na yeye huwa nashindwa huyu mtoto ni nini mbaya naye. Nitamsaidia namna gani? Ukipeleka hospitali unaambiwa uende therapy. Anaitwa nani mtoto? Anaitwa Vanessa Adhiambo. Vanessa Adhiambo. Mungu anakupenda na utakuwa sawa, si ndio? Ningependa aende acheze kidogo, alafu tutamuita. Enda ukae pale, ni mtoto mzuri anasikiza. Na sasa mama, na wewe kwa majina ni? Majina ni Nancy Luvando Siai. Nancy Luvando Siai. Najua umekuja hapa leo na mambo mengi sana ambayo ni historia ya maisha yako, lakini mtu akisikia ataweza kujifunza 2 na 3. Ningependa uwe na ujasiri na ujishikilie tunapoanza hadi tamati. Karibu sana kwenye show, ningependa tuanze. Asante. Sawa. Mimi kwetu tumezaliwa tukiwa watoto 10. Wakakufa watoto 3. Walikuwa 12. Wakakufa 3, tukabaki watoto 9. Hao 9 mwingine akarudi akakufa baadaye, tukabaki watoto 8. Hao 8 wote wako hai. Mimi tu peke yangu ndio nilitoka ndani, maisha yangu ikabadilika. Ikawa magumu zaidi. Mpaka nikaishi kujielewa, kujiuliza, mimi mbona niwe hivi kwa familia yetu? Nimeishi nikijiuliza hivyo. Nikaenda kwa aunti yangu, wakati tumelala usiku, wasichana ile ukorofi yenye wanakuanga naye wakaleta vijana, wakaleta hata kijana naye wakamwambia kuna mwingine hapa kwa nyumba. Uniambie, kwani mlikuwa wapi? Rudia tena, mlikuwa wapi huko? Kulikuwa kwa aunti yangu kwa nyumba. Si wameenda matanga. Sasa wameenda matanga, hao wasichana wamepata nafasi ya kuleta vijana. Na hiyo nyumba ilikuwa ya shosho, huyo shosho alikuwa ameaga. Sasa tunalala kwa nyumba ya shosho. Asi wakaita vijana, ile kawaida ya wasichana wanaita marafiki. Sasa wakawamuuliza, na ule msichana mwenye tumeona huko, kaambia huyo ni mdogo. Akasema hapana,
Sasa mimi sikuwa najua. Sasa hao kutoka wakaniambia, Nancy, funga mlango, tumeenda, tutarudi utufungulie. Sasa mimi vile nilifunga mlango, sikujua wameleta kijana wamemficha ndani ya hiyo nyumba. Mimi nikawafunga mlango, wakaenda. Sasa nimelala, nikasikia mtu amenifunika kichwa. Kunifunika kichwa, nikajaribu kupiga nduru kung'ang'ana, ikashindikana. Huyo kijana akanitumia na hapo nikapata mimba. Wakati nilipata mimba ya huyo mtoto, ikakuwa sasa ndio mwanzo sasa mzuri wa maisha yangu sasa kukua magumu. Hii ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kufanya ngono hapo? Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, hata sikuwa najua vijana ni nini. Ilikuwaje? Mimi nilistuka na nikashangaa, nikashindwa sasa itakuwaje. Hata hiyo mimba nilijaribu kukaa nayo, nikaenda kuambia mama mwingine rafiki yangu. Ati niko na minyoo inagonga kwa tumbo, hizi minyoo ni kubwa sana. Ninaweza pata wapi dawa? Akaniambia kuja tuende na wewe hospitali. Sasa vile tulienda na yeye hospitali kupimwa, ninaenda kupimwa kwa kilo, nikasimama kwa kilo. Nikamuuliza, unanisimamisha kwa kilo kwa nini? Akaniambia, wewe tulia. Nikasimamishwa kwa kilo, nikapimwa kilo, kupimwa kilo, nikaenda, nikapimwa pressure, nikapelekwa kwa kitanda, wakanisongeza nguo, nilikuwa nimevaa skati, wakanipima tumbo, nikashindwa kwani hii, nikatulia. Wakanipima tumbo, kupima tumbo, wakasema huyu mtoto ni mkubwa. Hiyo mara ya kwanza tu hiyo yenye nilienda kupimwa tumbo. Kurudi baadaye nilienda kuzaa. Haya, kuenda mimi kunipima tumbo, nikaandikiwa kadi. Huyo mama akapewa, akaulizwa, ni wewe ndio uko na huyu? Akasema huyu msichana mamake ameniambia nimtanganyilie tukuje tuone ni shida yake iko wapi. Asi nikakaa. Wakati nilianza kuumwa, sikuambia mtu, nikavumilia tu. Tumelala na masista zangu kitanda moja. Mimi ninavumilia tu. Sikia uchungu sana. Enda kaa huko. Acha tu. Nikasikia uchungu sana. Nikavumilia. Nikaamuka saa 12, nikaenda mahali pengine palikuwa na kitu kama muharate ya maji. Nikasimama hapo na maji kwa besheni. Sasa maji kitoka, ninajimwagilia maji mtu asione. Sasa nashindwa hii maji. Kitu ikaniambia ujinga yangu, minyoo imetoboka. Hukujua uko na mimba hata mkienda hospitali? Sikuambiwa. Haya. Brother yangu alikuwa anasoma shule nyingine inaitwa St. Joseph. Nilikuwa nimeenda sasa Nakuru. Brother yangu alikuwa anasoma shule nyingine ilikuwa inaitwa St. Joseph. Sasa alikuwa amekuja masaa za 4. Akanikuta nimekaa kwa kiti na nina uchungu. Sasa huyo sikumuogopa, nikamwambia, Shira, nasikia tumbo inaniuma na sijakula kitu. Akaniitia mzee mwingine, akanipeleka hospitali na gari. Kufika hosi, nikapelekwa kwa maternity. Nikaambiwa tembea mtoto ashuke. Nikashikwa na stress, mtoto ashuke. Nikaanza kutembea huko. Haya, wakiniita niende nipimwe, wajue mtoto amefikia wapi ama njia imefunguka, ninatoroka. Ninaenda najificha. Daktari wakienda ninarudi ward. Sasa hata si wakati wa kupushi mtoto, nilishika tu kitanda mimi mwenyewe nikapushi mtoto kwa ward. Sasa madaktari wakaitwa na wamama wengine, huyo anaua mtoto. Juu niko na chupi na nimepushi mtoto tayari ameanguka kwa chupi. Sasa daktari wakakuja wakakata makasi hiyo chupi, wakatoa mtoto, kampeleka kwa joto, kamweka kwa joto. Mtoto alikuwa 4.1. 4.1 ni mzito kijana. Msichana. Wakaambia sasa wamama kwa ward, nataka ikiwa baby girl amesukuma mtoto peke yake na hajararuka mahali, hatutaki mtu itie shida hapa ati kuja sister. Tunataka mtu itie watoto kwa ward. Na madaktari wakagoma, wakaenda wakakaa huko. Sasa wanaangalia huyo mtoto wakicheka, mpaka nikapewa kila kitu ya mtoto kwa hiyo hospitali. Lakini sasa kitu yenye ilifanya huyo mtoto alirudi akakosa nini? Akakosa hewa. Wakati alikosa hewa,
akakufa. Huyo mtoto wa msichana alikuwa wa kwanza. Sasa huyo alikufia hospitali. Alikufia hospitali. Haya, madaktari walikasirika. Walikasirika vibaya sana, lakini wakakoniambia nisijali. Ni daktari mmoja alifanya mistake. Juu hakukufa huyo peke yake, walikuwa nasari juu alishindwa kupumua, kapelekwa hospitali wakaweka nasari. Sasa hiyo nasari kuna daktari alienda kuweka joto akaweka zaidi. Watoto wakakufa wengi kwa hiyo ward. Kwa hiyo ka room hiyo watoto walikufa wote, hakuna mwenye alipona. Sasa tukakaa. Sasa si ndio nikatoka huko. Nikaenda kwa shosho yangu nyumbani. Mwenye amezaa baba. Sasa si ndio nikachukuliwa nikaenda kukaa na shosho yangu. Nikakaa na shosho yangu juu huku mama ananichukia na sijui hiyo kitu mpaka najiulizanga mpaka wa leo sijapata jawabu. Nikaenda kwa shosho yangu, tukakaa na shosho yangu, ninajaribu kupelekwa shule na fukuzwa. Napelekwa shule na fukuzwa. Sasa nikatupa appetite ya masomo. Akakaa kwa shosho yangu, nikatoka mimi mwenyewe nikaenda kutafuta kazi. Mama mwingine akakuja kuniuliza kama naweza fanya kazi ya nyumba. Nikaenda nikafanya kazi Nairobi. Sasa kufanya kazi Nairobi, tena tukiwa tu Nairobi, mahali panaitwa Karen. Aunti yangu akaniacha kwa servant quarter juu tulikuwa tunakaa na yeye karibu. Kuna kijana shamba boy wa hiyo compound. Haya, akanikuta mimi niko peke yangu kwa nyumba, kaingia polepole. Ninaoch movie. Tena naye akanibaka. Nani huyu sasa? Sasa huyo kijana alikuwa anaitwa James. Alikuwa shamba boy wa hiyo boma. Tena akanibaka. Aje, kwani ilianza aje ndiye akakubaka? Yaani alikuja tu, mimi sikujua ameingia kwa hiyo nyumba. Nilikuwa nyumba ya mdozi. Huyo mzungu alikuwa anaitwa Tutu. Alikuwa anaishi Karen. Sasa mimi nikiwa nimekaa hivi kwa kiti, alinitokelezea huku nyuma. Tena naye akanishika na kitambaa hivi akanifunga uso. Kunifunga, akanifungia kwa dirisha hapa nyuma. Sasa kijana tena naye kupiga nduru. Nilipiga nduru. Umbwa zikaanza kubweka juu umbwa zilikuwa kwa hiyo nyumba. Zikaanza kubweka. Hakuna mtu atakuja kunisaidia. Juu watchman yako huko mbali kwa gate. Nikapiga nduru, nang'ang'ana na yeye hata akagongwa, akafura huku kwa hedi. Aligongwa na meza sasa ile ya kung'ang'ana. Mpaka akahakikisha amenifikia. Tena nikapata sasa mama ya huyu. Yaani hizi reps zilikuwa zinakuja na watoto. Juu sikuwa na tanga ama sikuwa najua nini. Yaani mtu akinipata tu ni hivyo. Hata sikuwa naonanga siku zangu na mtoto tu. Nikapata mama ya huyu. Pole sana. Sasa kupata mama ya huyu, nikamlea. Sasa nalea tu kwa kuhangaika. Nafanya kazi ya nyumba na mtoto. Ndio nilee mtoto wangu juu sijui. Sikuna mahali pa kuenda. Nikalea huyu mtoto kwa shida. Nikaona nimelemewa. Ukienda mahali unadunishwa juu ya mtoto. Unafanya kazi unaambiwa unapewa chakula. Ukipewa chakula unapewi mshahara. Unaambiwa mtoto wako amekula, wewe umekula. Nikafunga safari, nikabeba mtoto, nikakuja tu nikazubaisha mamangu, nikaacha mtoto hapo nyumbani. Si mimi nikaenda tena, nikaenda Nairobi. Kwenda Nairobi, nikafanya huko kazi. Brother yangu akanitafutia kazi, nikafanya kazi huko Karen, Isili. Huyo tajiri yangu akaharibiwa, kaguruka. Alikuwa wa kutoka Dubai, Muhindi, akaharibiwa na Waswahili. Akaharibika kichwa. Sasa ulikuwa ukitoka anapiga nduru, waizi wamempata na ni wewe amekutuma nje. Sasa unaona alikuwa ameharibiwa kichwa. Sasa nikaambia mzee wake alikuwa anaitwa Said Bafana. Huyu mama ndiye alirogwa? Aliharibiwa. Sasa aliharibiwa na mama mwenzake anamwambia anamganda ndiye apate mtoto haraka. Kumbe anamroga. Kumbe anamharibu juu ya ile mali yenye ako nayo. Nikaambia mzee wake Baba Swaba,
mimi ningekubali kukaa na nyinyi, lakini mama Swaba amenitishia karibu mara 2. Nikiingia anapiga nduru. Sasa karibu ni wawe na watu hapa juu ya gorofa. Watu wamepanda juu wa Somali na mirungu ati wanakuja kuona mwizi. Na wanasema wasichana siku hizi ndio wanachangia wakora. Sasa unaona karibu waniua, lakini huyu jirani aliteremuka akakuja akaniokoa. Akaniambia mimi ni msichana wa hapa. Sasa ikiwa huyu jirani atakuwa hayuko, wengine wakuwa wamekuja, si nitawawa hapa? Baba Swaba, tafadhali ninakuomba, ningekuwa na upendo tukae na nyinyi, lakini sitaweza juu nahofia maisha yangu iko hatarini. Nikaenda wapi? Nikaenda Kiambu. Nikakaa na bradhangu, mamangu akatuma bradhangu akamwambia naanzia toke huko haraka sana. Ni nini anakuja kukukadililia huko? Awache kusumbua mtoto wangu. Sasa mimi nikajiuliza, mimi naye mtoto wa nani? Mimi ni mtoto wa nani Mungu wangu? Nikapanda gari nikasema wacha nikuje nitesekeo tu huko nyumbani nizururenge kwa wake wenzake au wa mababa zangu wengine. Niwe nikikaa huko aone kama hiyo ndio raha. Nikarudi nyumbani. Mama mwingine akakuja akaniuliza kama naweza fanya kazi, nikamwambia ni sawa, nakaa tu kama mwenye hana watu wao. Nikaenda kazi Kapsabet. Kafanya kazi ya nyumba, alikuwa huyo mama alikuwa anafanya airport. Haya, kijana mwingine tena huyo sasa ndiye alikuja, tukaongea na yeye, akaniambia atanioa na ataniweka vizuri. Kumbe huyo kijana ako na bibi. Asi nikazaa. Nikashika mimba yake. Tukaenda tu na yeye tena safari moja tu. Tena nikashika mimba yake. Kaona mimba imekuwa mzigo na ninafanya kazi. Nikatoka, nikakuja. Na nilikuwa nikipata pesa. Ile mimba nyingine ulizaa vizuri? Hizo nilizaa vizuri. Mimba zote sijaizaa vibaya. Na zanga. Mtoto alikuwa hai. Haya, nikakuja. Mama ya huyu ndiye alisurvive, lakini ule wa kwanza huyo ndiye alikufa. Haya, nikakuja sasa na mtoto mwingine. Sasa mama ya huyu si nilimwacha nyumbani kwa mamangu, lakini nilimwacha nyumbani, huyo mtoto aliteseka mpaka saizi anakaanga kama chizi. Ni mateso yenye alikuwa anapata na mamangu. Kukuja niko na mimba. Nikaenda kwa aunti yangu, sasa dada ya baba. Sasa huyo tukakuwa tunaelewana, nikakaa huko. Mimba ikakua, akaniambia toroka uende tu nyumbani ujifanye mjinga, ujifungue. Nikajua shosho si yako mwenye amezaa baba. Nikaenda nikaingia kwa shosho mwenye amezaa baba. Juu mama amefunga mlango, mtoto yangu amepeleka kwa mama yangu mdogo. Nikaenda kwa shosho. Uchungu ikanianza. Nikavumilia. Tena mama ya huyu tena ako tu na hiyo shida. Nikajifungua. Nikajifungua kitu saa 12 ya jioni. Sasa mama ya huyu mtoto amekuwa hapa? Mwingine sasa. Mwingine? Huyu mama ya huyu ako tu hai. Ako kwa mama. Haya, si huyo ni mwingine watatu. Haya, nikajifungua vizuri. Kujifungua, auntie alikuwa anatoka mahali kuchuna majani chai. Akasikia mtoto analia sitting room. Akauliza shosho, "Doroka sishirira mbweru nishina?" Shosho akasema, "Nanzi ndiye alikuwa huko. Mimi sio, alikuwa kipofu." Auntie kukuja akapata niko na mtoto, ameanguka hapo chini na mimi nimepiga hapo magoti na jaribu kusimama nichukue huyo mtoto. Haya, auntie akakuja haraka akachukua ile leso alikuwa nayo akafunga ndani mtoto. Asi akaingia huko nyumbani kwa ndani akachukua blanketi akafungia ndani mtoto. Asi akaenda akaita mamangu. Mamangu akaliwauliza, "Mnaniitia nini? Mnaniitia nini? Sikujua uone msichana wako amezaa wa nani?" Mama alinikataa. Nilienda kutengenezea nyumba yenye imejaa ndani mchwa. Nikatengenezewa katikati, hii ni mchwa, nikatengenezewa hapa katikati, nikatandikiwa tugunia. Nikaletewa kaburangeti, nikalala hapo na mtoto wangu huyu mchanga. Huyo mtoto nikamaliza kwa hiyo nyumba wiki moja. Mtoto macho ikatani red, ikakuwa tu damu. Sasa nitajua ni nini? Mtoto analia tu siku mzima. Ninaletewa kachakula hapo kama umbwa, yani ni kama mtu mwenye ana ugonjwa fulani ataambukiza watu. Naletewa tu hapo chakula
na kila kitu hapo. Basi mama akatuma sister yangu akamwambia, endo mwambie achukue huyo mtoto ampelekee baba yake. Na sababu nilikuwa najua huyo mtoto mwenye alinipea hiyo mimba alikuwa ameniambia atanioa, mimi nitampeleka. Haya, aunti yangu akanipea shilingi 50. Mama naye akanipea 30 bob. Hiyo sasa ilikuwa Kapsabet, mahali panaitwa Kapsabet, na mimi nilikuwa mahali panaitwa Shamahoho. Sasa kutoka Kapsabet kwenda Shamahoho ni 30 bob, ni 50 bob. Hiyo kitambo. Nikapanda gari mimi nikaenda. Sasa nikiwa katikati ya barabara ya Kaimosi na Musasa. Musasa. Mtoto akafanya nini? Akakufa bila mimi kujua. Hata alikufaje sasa na umembeba? Nimembeba tu hivi. Mtoto akakufa. Alikatika tu roho. Sijui. Sasa mimi nimebeba tu mtoto. Nikafika mahali panaitwa Chapsonoi. Nikae mtoto mbona hapumui? Nani? Kumwangalia naona conductor naye ananiangalia. Conductor akasema hapana. Sasa alitutoa tu hapo haraka haraka akaenda akashukisha watu mahali panaitwa Kapsabet Shogu nini Kapsabet kwa watu wa hii magari za kuchimba barabara hii. Akaenda akashukisha hapo watu haraka. Mimi akanibakisha kwa gari. Akanipeleka mpaka hospitali kwa gate ya Kapsabet Hospital. Akaniweka hapo kwa gate. Hasa vile aliniweka hapo kwa gate, mimi niko tu na mtoto nimebeba tu hivi. Basi akanishukisha akaniambia mama shuka haraka. Nikashuka nikakaa hapo. Mama mwingine akatokelezea na nilikuwa namjua. Alikuwa rafiki ya yule kijana mwenye alinipea mimba. Asi akaniita. Akaniambia Nancy, unafanya nini hapo? Nikamwambia nimetoka kwetu nyumbani, nilijifungua na nilikuwa nimeletea John mtoto wake. Huyo mama kushika mtoto na mimi mikono inatetemeka tu. Niko na uoga. Akaniambia, "Ni nini unatetemeka mikono?" Nikamwambia nimekuja na huyu mtoto na akini hapumui. Sasa kufunua mtoto akaniambia, "Woi, usiongee." Kachukua huyo mtoto akambeba akaniambia tuende. Tukaenda Kapsabet mahali pengine panaitwa Sunshine. Akaniambia kaa hapo. Nikakaa hapo akakimbia. Alikuwa anajua mama ya huyo kijana mahali yako, akaenda akaita mama ya huyo kijana. Mama ya huyo kijana akasema hataki kusikia maneno yangu. Asi akapeana msichana dada ya huyo kijana akakuja, na huyo kijana alikuwa amepigananga na mwingine akamgonga, naye alikuwa ameoza figo akakuwa ameshikwa, na ule mwenye alipigananga na yeye akakufa. Sasa alikuwa ameshikwa. Mimi nikaenda nikachukuliwa mtoto kapelekwa kwa nyumba ya kina huyo kijana. Na kuambia nilifikishwa kwa nyumba ya kina huyo kijana. Nilipokea matusi, niliua mtoto ndio niende nifanye umalaya. Wakanipea matusi, nimeua mtoto. Mimi sijui niliua namna gani. Mimi nimenyamaza tu. Nikawaambia huyu mtoto nimekuja tu na yeye, lakini ameishi kulia tu. Ako na siku 3 kama analia tu usiku mzima. Basi wakaweka mtoto kwa kiti hapo. Hiyo kiti na mimi nikakaa hapo. Sasa wamelalisha mtoto hapa na mimi nimekaa hapa. Hawa mama wenye walinileta wakaenda. Ilikuwa Sunday. Hawa mama wakaenda. Mimi nikabaki. Na mtoto amekufa. Nilikaa ikafika usiku. Vile nilifika usiku, nikapewa blanketi. Nikaambiwa ulale hapa. Wakachukua taa, huyo mama akachukua taa, mama ya kijana akazima taa, akaingia bedroom. Mimi nikaacha sitting room na mtoto. Si nikalala, nikasema nimechoka sasa. Nikaekelea miguu kwa kiti, mimi nikalala. Mapanya wacha ziache kunisumbua hiyo usiku. Zinaruka zinataka zikula huyu mtoto. Hao mwenye amekufa. Sasa nikachukua mtoto nikaeka hapa nyuma yangu. Mwenye amekufa nikaeka hapa nyuma yangu. Unajua alikufa mikono ilikuwa imekaa tu hivi, miguu hivi vile nilikuwa nimembeba. Sasa nikajaribu kunyorosha, azinyoroki. Mguu ikanyoroka kidogo, lakini mikono zikakataa tu hivi. Nikamweka hapa nyuma yangu. Sasa panya zilikuwa zinakuja na stua na mguu. Na mguu na mtoto ako hapa, nimemfunua ili asipigwe na joto. Aanze kunuka. Nilikaa na huyo maiti wiki mzima.
kwa hiyo kiti. Utoki nje? Sinatoka nje, naenda napewa maji, naenda kuoga, narudi hapo hapo. Hakuna mahali utaenda. Matanga ndio inapangwa? Matanga inapangwa na nani? Mimi niko tu kwa hiyo nyumba. Mtoto akaanza kunuka. Ananuka, nabeba, nachukua, najaribu kuangalia. Nikachukua maji, nikaitisha maji ya kukunywa. Katoto kalikuwa hapo kakubwa kwa huyu, kakaniletea maji. Hiyo maji nikachukua na ile besheni yenye nimepewa ya kuogea, nikaanza kukaosha na sabuni. Nikaosha, nikapanguza hiyo maji, nikakaweka hapo. Nikaona sasa kananuka zaidi. Nikakafunikia tu, nikaweka hapo kwa kiti. Hasa nalala, nauliza jamani, sasa mtu atatoka wapi akuja anisaidie? Nikanyamaza. Huyo mama anakuja jioni, anapika ugali, ananipatia. Tukimaliza kukula, anachukua mataa na sahani, anaenda anakaa huko bedroom na watoto. Mimi nabaki kwa giza na huyu mtoto. Sasa Mungu akaleta tu ule mama ule mwenye alinikuta hapo kwa hospitali nimekaa, akamleta. Huyo mama akakuja, akaniuliza, Nancy. Akapigwa tu na harufu. Nancy. Kai, Mungu, ni nini? Nikamwambia, mimi niko tu hapa. Mama ya John yako wapi? Alitoka asubuhi. Na ni nini wanapanga? Mimi sijui. Huyo mama akanifanya nikaanza kulia, na sikuwa nalianga. Nikashikwa na uchungu, nikalia, nikasema mimi ningekuwa na mama yangu singekuwa napitia hii kweli. Nikalia kwa uchungu. Huyo mama akaenda akaita wamama wenzake, hawa mama wakakuja. Hawa mama vile walikuja, wakasema hapana, huyu mtoto ameharibika. Hatafika kesho. Ni madudu tu mtaona zikianza kumwagika hapa. Tangu ile si wakati ulituambia. Hata huyu mtoto ako na roho ngumu. Wananiangalia, wananionea huruma. Wakaenda wakapanga tu kwa hiyo kanisa inaitwa African B, wakapangia huko maneno ya mazishi huko. Sasa wakaleta mafuta ya taa, wakamwagia katoto kwa mdomo. Wana chumvi. Mafuta inafanya nini? Inakata harufu. Kasinuke sana. Kakamwagia mafuta ya taa, wakaleta chumvi, wakanyunyuzia juu, wakakatoa zile manguo nilikuwa nimekavalisha, wakakatoa, wakakanyorosha hizo mikono na miguu. Kakataa kunyoroka kabisa, lakini wakasema iko sawa, wakinyorosha sana watavunja. Wakakaeka hapo. Sasa wakaniambia nisonge hapa juu, hii kiti nimekatazwa nisikalie hii kiti, nikalie tu hiyo. Wakatengeneza vizuri na wakaniambia usimfunike. Sasa nikakaa tu hapo. Nikapewa siku 2. Nikakaa hapo siku hizo 2, wakapanga mazishi, wakaenda wakanunua carton. Hakuna jeneza, babake ako kwa jela. Ni wakauleta hiyo carton, carton mzuri. Kaniambia leta ile nguo mzuri yenye ulikuwa nayo. Nikapeana ka dress. Alikuwa kasichana. Nikapeana ka dress nilikuwa nako ka white. Wakararuanisha ako ka dress, wakamfunika. Dress yako? Ka dress yangu. Wakararuanisha, wakamfunika, ilikuwa dress ya white. Wakamfunika huyo mtoto. Asi wakaweka kwa box. Wakaeka kwa baskeli, wakaacha wamama 3 wakawaambia wafanye wakipika. Hao wamama wakaambiana, wakachanga shilingi 1,500. Wakasema hiyo pesa tusionyeshe huyu mama, tufichie huyu msichana. Ikiwa kweli ameishi na maiti wiki mzima kwa nyumba na huyu mama anaenda, huyu si ni mnyama? Anatesa huyu mtoto na huyu mtoto hawezi sema. Kanipatia hiyo shilingi 1,500, nikafungia kwa handkerchief, nikafungia kwa upindo ya suruari. Ndio nikienda kuoga, naenda nayo, nikirudi narudi nayo. Huyo mama nikitoka anapekua mahali ninalala. Mimi nikakaa. Wakaenda siku ya kuzika, tukaenda kuzika kwa Kapsabet kwa makaburi. Kazika huyo mtoto. Nikarudishwa nyumbani. Wakaniombea, tukakaa hapo kwa nyumba, wakaniambia ukimaliza siku 3 tutakuja tukunyoe. Ndio tukue tumekuweka huru. Ukitaka kuenda kwenyu uende. Kweli wakaniombea, wakaniacha, wakaniambia vile tuliongea.
Wakaenda siku 3 zikaisha, wakakuja wakaninyoa na makasi. Basi wakapika chai, wakapika chai. Wakaniuliza utarudi kwa makaburi kwenda kutembea? Nikawaambia hapana. Siendi. Nikarudi, wakaniambia tulia, ile siku yenye utataka kuenda nyumbani uko free, utaenda nyumbani. Bila waliniambia uko free, nikaambia huyo mama, nitaenda nyumbani. Juu sijui kukasirikia mtu. Nitaenda nyumbani. Akaniuliza uko na fare? Nikamwambia hapana. Nitaenda kuuliza kwa ule mzee wa kanisa, aliniambia atanipea fare nikitaka kuenda. Akaniambia usiende kwa mzee wa kanisa, shika hii shilingi 100 upandie gari uende nyumbani. Na ukisikia kutembea ukuje utembee. Nikamwambia asanti mama. Akanisindikisha mpaka kwa barabara, nikapanda gari. Kufika mahali panaitwa Shamahoho, nikakutana na anti yangu. Akaniuliza Nancy, unatoka wapi? Mtoto wako wapi? Nikamwambia mtoto alikufa. Sasa kuanza kumuelezea ile mayenye nilipitia, nikaanza kulia. Akaniambia wachana hiyo, tutakutania nyumbani. Kama alikufa uko na nini? Nikamwambia niko na pesa hapa. Nikachukua shilingi 500 nikampea. Kanunua unga, kanunua nyama, kanunua maziwa, sukari. Basi akaniambia wacha huyu mtu wa pikipiki akubebe na akubebe pamoja na wewe. Kabebwa, nikapelekwa nyumbani. Vile mama aliona tu ninaingia bila mtoto, kanyamaza. Tukapitana na yeye, akaenda kwa mama mwingine, akaenda akamuita. Kamwambia nimeona Nancy amekuja na hana mtoto. Sijui ni nini. Hebu kuja umuulize. Hawezi niuliza. Huyo mama akuja aniulize. Kaniuliza Nancy, habari ya safari? Mzuri. Mlienda mkiwa wawili, mbona umerudi ukiwa mmoja? Nikamwambia huyo mtoto hata hakufika Kapsabet, alikufia tu kwa njia. Pole. Hiyo siku mbona hukupata mtu useme? Sasa ningeambia nani? Na waliniambia nitoke niende. Si mimi nilienda tu. Hata kama ni mimi ningekufa tu, mngesikilia tu huko nilikufa. Akaniambia usiongee hivyo. Kanyamaza. Mama akamwambia omba ndio tuongee. Huyo mama akaomba. Mama akasema nimsamehe. Akamwambia mama, mimi ndio nitakuomba msamaha. Juu nilipata ujauzito ni kama kikwazo. Ninaomba unisamehe, nitajiangalia. Basi nikarudi. Tukakaa. Sasa tukakaa kumaliza tu mwezi mmoja, ndio huyo akanianza. Nafunga mlango, ananiambia nitoke nje, ninatoka, anafunga mlango na kufuli. Wewe ni mamako? Mamangu. Ninaenda kwa shosho yangu. Naenda nakaa hapo kwa shosho yangu. Kifika jioni akifungua ndio nirudi niingie kwa nyumba. Nilale tu, nimenyamaza. Kona hii maisha, Mungu nipe nguvu. Kapata nguvu haraka. Nikaenda kazi tena Nairobi. Nikifanya kazi na mhudumia juu niko na mama ya huyu wako na yeye. Ninatuma pesa lakini mtoto wangu analala kama mnyama. Unatumia mama yako? Mama yangu mzazi. Na mtoto wangu analala kama mnyama. Nikatuma tu pesa, nanunua mpaka blanketi, nasikia mtoto analala na baridi. Nanunua blanketi, huyo blanketi mtoto hatajifunika. Anafunika watoto wa dada yangu mwingine. Huyu wangu anajifunika longi yenye ilikuanga ya baba yangu, imeraruliwa, imetengenezwa shuka, ndiye anajifunika. Akasema haidhuru, Mungu wako na atanionyesha tu mamangu ni nani, na hiyo siku nitafurahia. Asi kakaa huko Nairobi, nikaenda kwa brother yangu Kiambu. Sasa nikiwa huko Kiambu, sasa si nimeanza kuchanuka. Kashikana na kijana mwingine anaitwa Ali. Sasa kidogo tu, watoto wako wangapi wamekufa so far? Watoto wangu wenye wamekufa ni watoto wawili. Na wenye wako hai? Wenye wako hai ni watoto 8. Wenye niko nao saa hii kwa nyumba. Sasa tuendelee. Sasa umeenda Kiambu? Nimeenda Kiambu. Nikaenda Kiambu. Sasa nikakaa huko, kaingia kwa Uislamu, nikasilimu, kakaa huko, ndio nikakutana na baba ya msichana. Sasa ndio kijana mwingine. Sasa ile urafiki, mimi sina ati naenda ni dili na kijana mara 2 mara 3. Mara moja tu mimba ndio hiyo. Kapata mimba.
Hiyo siku tu yenye tulikutana na huyo kijana, mimba ndio hiyo. Kapata mimba, nikalea hiyo mimba, niliteseka. Nikienda nyumbani mama ananifukuza. Nikikuja kwa huyu brother yangu na ndiye amekaa na huyo kijana, brother yangu ananifukuza. Nikajikaza tu hivyo tu, wakinirushania hivyo kama mpira. Nikaenda nikafika wakati wa kujifungua, nikarudi Kiambu. Nikajifungua. Kujifungua kijana akanitoa maternity. Tunaingia kwa compound ya msikiti na tunaishi na brother yangu. Mwenye ananifuata si ati ni mimi namfuata, ni yeye ananifuata. Basi nikaingia. Huyo kijana akaona hata ingia na mimi. Akapea kijana mwingine bagi, akamwambia bebea sister ya mwalimu umwekea penye atakuwa amekaa. Nikaenda nikakaa mahali kwa varanda, niambiwe karibu. Nikakaa mahali kwa varanda na mtoto. Nimetoka maternity. Nilikaa hapo kwa varanda kuanzia saa 1 mpaka saa 6 ya usiku. Niko tu na mtoto hivi nimekaa. Baridi, mosquito. Bibi ya brother yangu akatoka kwa bedroom. Kwenda ndio waende kwa choo juu nyumba zimeshikana. Akasikia ninakohoa. Auntie Sophie, unafanya nini? Nikamwambia sini hapa tu ndio penye bado kuanzia saa ile. Akaingia, akaenda kwa hii domu ya vijana, akafungua hiyo domu ya vijana, akanitengenezea kitanda, nikalala na vijana, wanafunzi wake wa madrasa. Nikalala na vijana wamelala hapa, wengi wako kwa double, hii kitanda ya double. Haya, mimi nikaekewa kitanda pale, kuna kijana mwingine, vijana wengine 4 hapa, mimi nikaekewa kitanda hapo, nikaekewa kapasia, nikalala. Na kesho asubuhi saa 10 wanaenda reserve. Shosho wangu amekufa. Wakaenda nyumbani. Wanini mtoto anaoza kitovu. Akamgeni akaanza asalamu alaykum. Sasa anaitana kwa boma. Mimi nikatoka amuka polepole, nimekonda. Nikasimama kwa mlango. Asi akaniuliza salamu alaykum, nikamjibu alaykum salam. Ustadhi walirudi bado? Nikamwambia tafadhali enda hapo kwa kampuni uniitie mzee mwenye anaitwa Mwangi. Kaenda kamwambia Mwangi unaitwa na msichana ako hapo ndani. Huyo Mwangi kusikia alikuja. Kuenda tu sasa ananiita kutoka kwa nyumba hivi niende nimuongereshe, nikashikwa na kizunguzungu. Kuenda nianguke akanishika haraka, nikamwangukia. Kanishikilia, kanikaisha chini. Yani uniambie tangu wakati wa ustadi walienda walikuacha hapa kwa nyumba? Nikamwambia waliniacha tu hapa kwa nyumba. Ni nini mbaya? Aliniacha, ninataka kukufa na njaa na kuna mwenye ananishughulikia. Tafadhali nitafutie tu hata maji ya kukunywa. Akaenda akaambia Muhindi akaita huyo kijana haraka mahali alikuwa, akamtusi, maripoti kafika haraka mpaka kwa madada zake, wakaanza kunihudumia hiyo siku. Ndugu yangu kutoka nyumbani walimaliza huko wiki 3. Kutoka nyumbani alikuja kama amenifukuza. Kanifukuza, nikachukua mtoto na kuna manyunyu ya mvua. Nikachukua mtoto wangu nikaenda nyuma ya msikiti nijikinge hapo. Nikajikinga hapo. Anatetemeka. Hasi nikawaita kijana kakienda kuswali, nikakaambia John, endo waambie Ali akuja achukue huyu mtoto wake ama atukute pale kwa demu. Akiona show ikielea pale kwa demu, ajue ni mimi. Atoe mtoto wake lakini mimi msinitoe hapo, muache niozee hapo. Huyo kijana kakatoka mbio, kakaenda kakaambia huyo kijana. Kuambia huyo kijana hivyo akakuja mbio. Kama sijatoka, sasa tukakutania kwa geti ninatoka. Kakuniambia wewe Rehema usifanye hivyo. Kachukua mtoto, kanipeleka kwa darasa, kaniambia kaa hapa. Kaenda akatafuta nyumba, kakomboa nyumba. Nikaanza kukaa kwa hiyo nyumba. Kukaa kwa hiyo nyumba sasa si ndiye alipanga kuja aibe mtoto. Asi ndio kumfuata akanikanyaga hapa kwa mguu. Nikaanguka chini. Akanikanyaga hapa teke ya mguu ya nyuma sasa. Mguu yake ndio ilikukanyaga hapa. Yeye ndiye alinirusha hivi, vile mtu anarushanga teke nyuma hivi kama umelenga mtu. Sasa alirusha tu akijua itanipata. Kanishika hapa. Sasa ndio hii mguu ilipatanga shida hivyo. Ikaachana mpaka huku kwa joint na sikuendanga hospitali. Saizi siwezi fanya kazi mzito,
siwezi tembea mwendo mrefu, hii mguu inaumanga juu iliachana ikapona ikiwa imekaa hivi. Ikatokana kwa joint. Haya. Sasa maisha yangu ikaanza tu hivyo. Nikatoka huko Kiambu, tukumekosana na yeye, nikakuja huku Naivasha, nikatafuta kazi, nikafanya kazi na huyu sasa huyu msichana wangu sasa, huyu Njoki, ndiye anaitwa Njoki. Nimefanya na yeye kazi, nimekiwa kazi ya umaid. Sasa sina haja na vijana, nafanya tu kazi yangu kama nimetulia. Nikaandikwa kwa mama mwingine, nikafanya kazi ya nyumba nikiwa na mtoto wa miezi 6. Nikafanya kazi ya nyumba, nikalelea hapo huyo mtoto, akaenda nursery. Nikiwa tu kwa hiyo boma nilikuwa nalipwa shilingi 700. Haya, nikaendeleshwa, nikafikishwa 1000. Nikasema sitaguza hiyo pesa, nataka ninunue ploti. Na hiyo wakati Nakuru kulikuwa kunauzwa ploti 1500. Nikasema ploti mpaka ninunue. Nikasanya pesa, sikuwa nanunua kitu wala mafuta. Ninakula tu ile yenye ninakula huko, kama ni githeri nakula huko, kama ni nini sundufia nakunywa huko, lakini pesa zangu zote naweka. Sikununua hata nguo. Nikaweka zikafika shilingi 28,000. Nikaambia huyo mama nataka sasa plot. Kanipeleka hivi juu alikuwa ameniitisha hizo pesa, amenunua mchanga. Kanipeleka hivi huyo mama, kafika 30,000. Akaenda nazo pesa zangu, sio kuenda nazo, akakataa ana pesa zangu. Nikakasirika, nikaacha hiyo kazi. Sasa nikakasirika, nikaolewa na hasira sasa. Si ndio nikaolewa kwa huyo mzee mwenye niko na yeye. Huyo mzee kumbe naye alikuwa na bibi. Akaachana na huyo bibi Mmasai, Mturukana. Nikaolewa na yeye. Nikasema hata kama ni mzee kuniliko, mimi nitakaa na yeye, nifanye kazi, niwaze kufikia ile kitu yenye nilikuwa nataka. Sisi nimefikisha watoto 2, wasichana 2, mama ya huyu na sasa huyu Njoki. Nikalea huyo mtoto wangu na vibarua kazi za nyumba. Sasa vile alikataa, nikaolewa na huyu mzee nikakaa na yeye, nikamzalia mtoto kijana. Tena kukaa tena nikazalia yeye tena mtoto msichana. Kukaa nikazaa kijana. Asi tukakuja huku Naivasha. Kukuja huku Naivasha si ndiye alinibadilika wakati nilipata operation ya mtoto mdogo. Juu nilitolewa mtoto kwa tumbo akiwa na miezi 6 na wiki 1 juu ya pressure. Asi huyo mwingine akakufia kwa tumbo. Nikapelekwa kwa Ng'othi, nikaishi huko bila mtu kunitembelea hata wa familia yangu. Nikatoka kwa Ng'othi, hata vile pesa zile zililipwa ndio nikatoka. Sijui mpaka hata waleo sielewangi ni nani alilipa hizo pesa. Nikatoka nikakuja. Sasa nimekaa tu, ugonjwa nikaanza kibarua ya kuuzanga, biashara ya kuuza mboga ndio niweze kujimudu kimaisha. Ugonjwa ikakuja sasa, ikanipiga dafrau hii mguu tena, nikashikwa na shida. Haya, kwenda kupimwa, nikakutikana kuna kidonda ilikuwa imeanza kumea hapa. Wakaniambia ni kama kansa. Nikapimwa, nikatumwa Kenyatta. Kwenda Kenyatta, hiyo kidonda ikaanza kuchomwa juu nilikuwa natoa uzaa na sehemu za siri. Ikaanza kuchomwa, ikachomwa, ikakauka. Sasa kazi nitafanya? Nikauka. Sasa nikakaa tu hivyo. Sasa maisha yangu imekuwa tu ni saidie. Nikikosa nisaidie. Nakaa. Nikikosa nakaa. Sasa watoto walifika mahali huko shule ya Rofiri. Nidadaiwa shilingi 20,000. Sina. Naendanga nalilia Edmasa, ananikubalia. Haya, niko na msichana. Naona bili ya nini yake ya shule. Huyu mwenye anaitwa Susan Njoki. 35,000. Sina. Hii ndio pay bill ya shule. Pengine tutawasomea. Pay bill ya KCB. Money should be paid through the banker's checks direct. Tutapiga picha. Ni 1261 46 67 72. Mwenye atanyosha mkono Nitanyosha. Haya. Sasa mimi nikakaa tu. Sasa vile nilikujanga huku ndio nikakwambia sikufaulu.
Nikasema ni Mungu mwenyewe atakuja tu. Hasa nikakuja, nikasema wakati niliitwa nikaambiwa nikuje, nikasema wacha niende. Ikiwa kutakuwa tu na muhisani atakusaidia, mwenye ana roho ya Mungu akinisaidia niweze kusomesha tu hawa watoto wangu, juu ndio maisha, ndio nimeangalia hao ndio tumaini langu la kesho. Anisaidie tu. Hata nina mwingine sahi kwa nyumba ni mgonjwa na katoto ka mwezi moja. Sina kitu ya kumpea, sina vile ninaweza mfanya. Ana watoto tutatu. Huyu kuna brother yake. Huyu msichana. Kuna brother yake ako na miezi 7, na huyo alibakwa tena. Huyo msichana alibakwa na mzee mwenye amekufiwa na bibi yake. Msichana miaka ngapi? Ako na miaka 23 sahi. Pole sana. Niko tu na kwa nyumba. Na alafu mama mwingine wakati nilifukuzangwa mahali kwa nyumba, huyo mama wakaambiana, na alikuwa anatafuta mtu wa kumkalia kwa boma. Wakaambiana kuna mama anateseka sana anaitwa Mama Njoki, si muende mumuchukue akaishie huyu mama hii boma. Wakakuja wakanichukua nikakaishia huyo mama hiyo boma. Akaniambia nitengeneze kanyumba hapo, akanipea tu mabati. Nitengeneze kanyumba hapo nikae ndani. Hata nilipisha. Na hizi nyumba yake imejaa vitu. Nimevuruta kanyumba kama mabati hapo. Nimetairi kijana. Na wahisani ndio waliniletea vitu za kutairishia huyo mtoto msichana kijana. Chifu wa huko Kiwanja Ndege Sanctuary anaitwa Monica. Yeye ndiye alinilipia pesa ya huyo mtoto ndio apewe result yake ya KCPE ndio nimpeleke secondary. Nikasema ni asanti kwa Mungu, na walishirikiana na mzee wa nyumba 10. Sasa huyo mtoto saa hii tena nimetumiwa balance yake ya shule. Inatakana nilipe shilingi 5,000. Haya, shilingi 5,000 na hii sina mahali nitatoa. Usijali mama. Lakini ninajua Mungu hako juu mbinguni na wale wananisikiliza. Mimi hata ni watu wengi wameninyang'anya pesa zangu. Kuna mama ako USA. Tena huyo mama alininyang'anya pesa zangu shilingi 30,000. Ako USA? Ako USA. Aje alikunyang'anya aje? Nilikuwa namfanyia kazi. Namwangalilia kuku na nguruwe kuzipea chakula. Haki akaninyang'ana hizo pesa zangu. Ninalianga hizo. Hakunilipa hiyo mshahara. Na hizo pesa singekuwa na hii school fees ya huyu Njoki. Singekuwa nayo. Ningekuwa na dili na ya hao watoto wengine wadogo wenye wako primary. Sijali. Sasa ninaomba tu wenye hisani, yani ule mtu mwenye Mungu amebariki, ile kidogo yenye ako nayo tukishare na yeye, Mwenyezi Mungu atamzidishia. Kweli. Mama Njoki, asante sana kuja kushare story yako. Na mimi sitakuhukumu, najua umepitia mengi, the rape cases ambazo ni trauma sana. Zinafanya mpaka unaachwa na watoto, na watoto wewe ndio unabakia kuwalea. Pole sana. Pengine mtu angetaka akufikie, muelewane hii mambo ya payslip na vitu zingine. Hata si payslip, bankers check ya shule, school fees. Atakupata kwa nambari gani ya simu? 07 01 11 89 36 88 011 893688. Ni namba yako ya simu 88. Majina ni Nancy Luvandwa CI. Nancy, mtu akituma pesa inaleta hiyo. Italeta Nancy CI. Mungu akubariki sana. Asante sana kushare story yako na sisi siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena, kama maisha yamebadilika, watoto wamelipiwa karo. Asante sana pia kwa kisa chako. Ni mafunzo kwa wengi, kwa kina dada hasa, pia si vijana. Asante sana. And to my esteemed viewer, thank you so much for being here up to this time. It has been your host Bob Shakwila on Bob Shakwila Show. Bye bye. God bless you.